Kwa wale msio nijua kwa majina najulikana kama Teacher Moses Mwambui. Nwangape wanijui? Antido unijui? Naitwa nani? Moses Mwambui. Naitwa mwalimu? Joseph Mwambui. Ah, ni Joseph? Si Joseph. Ehe. Mwambui. Ah, si. Nime, umesema nani? Ha? Nani? Nimwambia naitwa Moses Mwambui. Moses. Eh. Mwambui. Ni sawa? Moses. Leo tutajifunza kwa uchache kuhusu swala moja ambalo watu wengi tunalipenda. Swala moja ambalo watu wengi tunafanya nini? Wanalipenda. Swala gani? La kuombewa. Swala gani? La kuombewa. Na kuwekelewa mikono. Wengi katika swala hili tunalipenda sana. Tunafanya nini? Nalipenda sana. Ingia. Wengine wetu hata uwaga hatujiombei wenyewe. Hatufanyi nini? Ni wangapi wanajiombea usiku? Kwa hivyo ni wachache wanajiombea. Ni wangapi wakiwa wagonjwa wanajiombea? Ni wangapi wakiwa wagonjwa ukibia kwa wazazi wao kuombewa? Mimi hapa wanakimbia kwa babako. Wakimbia kwa babako. Na wewe? Wanakimbia kwa babako. Na wewe? Kwa nyanya. Na wewe wakimbia kwa nani? Kwa mamako. Tumsifu Yesu kanisa. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Leo tutafundishana kwamba kuna nguvu katika kuwekelewa mkono. Kuna nini? Katika kuwekelewa mikono. Kuna nguvu kwa mtu kuwekelewa mikono. Haijalishi ni nguvu za aina gani. Kuwekelewa mikono. Kuna nguvu kwa mtu kuwekelewa mikono. Kuna nguvu kwa mtu kuwekelewa mikono. Sasa waga haijalishi ni nguvu za aina gani zilizo ndani ya mtu. Tumsifu Yesu. Amina. Ingia. Haijalishi ni nguvu za aina gani zilizo ndani ya mtu. Mtu akiwa na roho wa Mungu anaweza kuwekelea mkono ukafanya nini? Ukapona. Ukafanya nini? Ukapona. Ni wangapi wanaekelewa mikono wakipona? Yaani wengine waga muombewi mnajiombea wenyewe. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu tena kanisa. Amina. Kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Kuna uzuri wa wewe kuwekelewa mikono na kuombewa. Lakini kuna uzuri zaidi wa wewe kujiombea mwenyewe ukapate kukua katika roho. Ukapate kukua katika roho. Na wengi wa wale wanaoombewa sio watu waliokomaa katika neno, bali ni wale walio wachanga na walio dhaifu. Ni wale walio wachanga na walio dhaifu. Ndio wanafanya nini? Tutaanza na kitabu cha kwanza tusomee Samsoni. Ah, wewe endelea na kutafuta. Wewe tusomee. Matendo 9. Matendo mlango wa 9 mstari wa 12. Tusomee. Hapa ni Paulo alifanya nini? Ilikuwa anatakana awekelewe mikono. Matendo iko karibu na Yohana. Mlango wa 9 mstari wa 12. Umefika? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 12. Inasema. Naye amemuona mtu. Jina lake Anania. Akiingia. Kumwekea mikono juu yake. Ni nani huyu alimuona mtu? Hebu soma vizuri alafu kambie ni nani alimuona mtu.
Mwalimu twakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Habari asubuhi. Nzuri. Salamu. Karibu. Kuna Yesu akusie nguvu. Amen. Nani mbarikiwe Yesu akie nguvu. Kae. Asante. Ni nani alimuona mtu hebu tusomee vizuri? Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9:12 Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake. Inasema naye amemwona mtu akiingia jina lake Anania. Kwa hivyo huyu aliyemwona mtu si Anania. Anania ndo alionekana. Ingia. Si ndio hivyo? Akamwekea mikono. Nani alikuwa anakiona mikono? Ni Paulo. Paulo alipokuwa anawafatizia wale waokovu na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Karibu na Yesu akutie nguvu. Amina. Kaini. Paulo alikuwa anawafatizia wale watumishi wa Kristo. Endelea kukamfish. Alikuwa anafuatizia watumishi wa Kristo. Ikafika wakati Paulo akavamiwa na roho wa Bwana. Tumsifu Yesu. Amina. Ndipo akaingiwa na upofu, akatumwa kwa Anania aende akekelewe mkono. Aende akafanye nini? Mikono. Dhumuni la Paulo kuwekelewa mikono baadaye. Amina. Dhumuni la Paulo kuwekelewa mikono ni kusudi kuunganishwa na roho wa Mungu. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu kanisa. Amina. Kwa hivyo ndo ninawaambia kuna nguvu katika mtu kuwekelewa mikono. Haijalishi ni mtu aina gani anakuwekelea mikono. Mtu akiwa na roho wa Mungu akikuwekelea mkono unafanya nini? Unapata uzima. Tumsifu Yesu. Amina. Tutasoma kitabu kingine. Hiyo hiyo Matendo 28:8-9. Tumsifu Yesu. Tusomee. Matendo ya Mitume mlango 28:8-9. Ehe. Nasema ikawa babake ndio alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Eh. Paulo akaingia kwake. Paulo akafanya nini? Huyu ni Paulo ambaye tumemwona mwanzo alikuwa amekelewa yeye mkono. Paulo mwanzo alikuwa anaekelewa mkono. Lakini sasa Paulo baada ya kuwekelewa mkono, Paulo alikuwa katika roho. Alikuwa katika roho. Naye pia akaanza kuwekelea watu mikono. Endelea. Paulo akaingia kwake akaomba. Akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Akaweka mikono yake juu na kumpoza mgonjwa yule. Tumsifu Yesu. Amina. Kaa. Kwa hivyo inaonekana utakapokuwa umekelewa mkono, unaekelewa ukiwa bado ni mchanga katika imani. Lakini itafika kiwango utakuwa umekuwa kiasi cha haja na utaanza kuwekelea walio wadogo mikono. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Yesu kanisa. Kwa hivyo hata nyinyi wakati mnapokuwa mnafaa mjifunze na kuiga kutoka kwetu. Mjifunze na kuiga kutoka kwa nani? Watumishi melala. Melala. Mjifunze na kuiga kutoka kwa nani wewe? Si mimi nimeona melala. Angalau ndio nimemuuliza sasa. Tujifunze na kuiga kutoka kwa nani? Eh? Kwenu. Si unaona alikuwa melala? Nimesema kwenu ama kwetu? Kwenu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo Paulo alipoekelewa mkono aliiga kutoka kwa Anania. Tumsifu Yesu. Ili kusudi kila aliye mdhaifu akapate kumwekelea mkono. Na sio tu walio wadhaifu katika mwili. Inaweza ikawa pengine wewe umepatana na mtu ukamhubiria injili, na yule mtu yule anatakikana aombewe sala ya toba. Baada ya kumwombea sala ya toba mtu yule, ni mpaka umwekelee mkono. Tumsifu Yesu. Ili kusudi kumuunganisha na Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Amina. Tutasoma kitabu kingine ili kusudi tupate kuona ni nani aliye tutangulia kwa ajili ya kuwekelea watu mikono.
Tumsifu Yesu. Tusomee Luka 4:40. Nikimalizia. Luka iko huko kwa karibu na Matendo, kwa maana Matendo hiki. Ukirudi Victor vipi man? Unaenda mbele au unarudi nyuma? Kitambo ulikuwa chap chap. Eh? Ukiambiwa Luka tayari ushafungua. Sasa hii umezembea mahali wapi? Eh? Unakunywa chai sana. Luka 4:40. Ah. Rudi hapo Victor. Anakunywa chai sana. Sume. Luka mtakatifu mlango wa 4:40. Najua lilipokuwa likichwa wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake. Akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Tumsifu Yesu. Huyu ni Yesu, si mtu mwingine. Maandiko yanatuambia wale wote waliokuja kwa Yesu waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Kuna magonjwa ya mwilini na magonjwa ya rohoni. Tumsifu Yesu. Mtu mwenye ugonjwa wa roho ni mtu ambaye hajamjua Kristo na nguvu zake. Tumsifu Yesu. Ndio mwenye ugonjwa wa rohoni. Lakini kwa kuwa nyinyi mmekwisha mtambua Kristo na nguvu zake, basi nyinyi mnafaa mwe mnamuomba Kristo kwa ajili ya uzima na uponyaji. Tumsifu Yesu. Hawa wote yasemekana walipoenda kwa Kristo na kunyenyekea, Yesu aliwekelea mikono na wakapata kufanya nini? Wakapata kufanya nini? Kwa hivyo hata nyinyi pia mjifunze kupitia kwa Kristo, mjifunze kupitia kwa Paulo, mjifunze kupitia kwetu. Tumsifu Yesu. Amina. Amina. Mimi ni hayo, mbarikiwe.